نعم احباب رسول الكريم سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على اشرف المرسلين سيد الاولين والاخرين مصطفى محمد صلى الله عليه واله وسلم. نعم بعد كلانك يوم بكبوف شيطاني الله تنمون باتكينغ نبالا زاكي نفيتم بفياكي سيفانجيما نكمليف ذا مستحق الله سبحانه وتعالى. Sala na salamu zimwendee mtume wetu Muhammad na watu nyumbani kwake na maswahaba zake na wale waislamu ambao watafuata mwenendo huyo hadi siku ya mwisho. Allah tunamuomba atuweke miongoni mwa watu wao. Hii ni jamiatul khairia, kundi la khairi. Nam baada ya kujitahidi kupanga zoezi la madaftari hiyo asubuhi, mashallah tabarakallah, tukaahidi kwamba madaftari hayo tutagawa mida ya saa 10. Na zoezi hilo limekamilika sasa alhamdulillah, tukiwa barabara ya 9 namba ya nyumba moja kwa dada yetu mpendwa dada Shani Almujtahidat. Mashallah tabarakallah, ni dada ambaye amechukua jukumu hili na kutupa nafasi kugawia madaftari haya, na pia akiwa ni mwanaharakati na yeye upande wa kina mama kutuunga mkono na tukiwa naye bega kwa bega kwa kuchangia zoezi hili inshallah. Mwenyezi Mungu amjalie la kheri inshallah. Na pia supporti kubwa ni ya ndugu zetu waislamu mbalimbali ambao wamechangia madaftari haya. Hatuwezi tukawataja kwa majina isipokuwa tu Mwenyezi Mungu awalipe wakiona eclipse hii inshallah. Mwenyezi Mungu azidi kuwaongezea imani na mapenzi kwa kuchangia madaftari ya watoto mayatima, mafakiri, maskini, pia hata na wapita njia. Mashallah tabarakallah. Jambo kubwa sana, ningetoa sauti hii ifike ulimwenguni kwa sababu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema la talu lal khairi kafailuhu, ule ambaye atahamasisha jambo jema au atatangaza jambo jema au akaanzia jambo jema, Mwenyezi Mungu atamlipa malipo yake yeye na malipo ya wale ambao wataendelea kuchangia katika jambo kama ile hili. Wallahi Allahu Akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Kuona mimi ni chachu, ni chanzo, na kaka yangu Sheikh Zuberi Idris, mimi Khalid Mabeti, kwa kuanzia zoezi hili miaka 10 ya nyuma huko mpaka sasa mashirika mengi, makundi mengi, watu wengi wametufuata nyuma yetu wakiwaanza kuhamasisha na wenyewe kugawa madaftari. Haya yote ambayo anayafanya Mwenyezi Mungu anawalipa, na sisi anatulipa kheri kutokana na kuanzisha jambo hili inshaallah. Kwa kweli wallahi Mwenyezi Mungu ni mkubwa, kwa kuona mtu anajitahidi sana kuwa ukibuni na ukianzisha mambo ya kheri inshaallah. Kwa hiyo tupunde tu hivi sasa tunaingia sasa katika ua wetu hapo barabara ya 9 namba moja. Wazazi wa nyumba hii ambao umetangulia mbele haki, Mwenyezi Mungu awalipe na awape kheri inshaallah, kwa kuona tumefanya harakati katika nyumba yao. Sisi ni jamiatul alkhairia, hivi tunaingia sasa ndani ya nyumba kwa kuanzisha harakati hizi inshaallah. Njooni muone gesi gani tunafanya harakati hizi na zoezi kuhusu watoto hawa wasiojiweza inshaallah. Mm-hmm.
والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث صدق الله العظيم. نعم هاي من يكي الله سبحانه وتعالى قرآن هيو aliposema Allah subhanahu wa ta'ala dhalika alkitabu la raiba fi, hakika hichi kitabu hakina shaka ndani yake, hudan lilmuttaqin, ni uongofu kuwacha Mungu. Na Allah tena akasema katika Qur'an, wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'u wa rahmatu lilmu'minin, nimeteremsha Qur'ani hiwe ni dawa na rehma kwa waaminifu. Wala yazidu dhalimina illa khasara, na sinto wazidishia madhalim isipokuwa ni khasara. Na Allah tena akaendea kusema ndani ya Qur'an, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka, pindi tutapuuzia utajo wake, maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala, Qur'an yake Allah subhanahu wa ta'ala, atatuletea maisha yenye dhiki. Wa nakshuruhu yawmal qiyamati a'ma, na siku ya kiyama atatufufua vipofu. Haya ndio Allah subhanahu wa ta'ala ndio Qur'an. Allah atuwezeshe tuitembelee Qur'an na tuipende Qur'an, kwa sababu Qur'ani ndio kataloge yetu na ndio mwongozo wetu na ndio kila kitu chetu chote ambacho kimo ndani ya maisha yetu. Ni amri na sharaf kumsalia mtume wetu Muhammad na watu wa nyumbani kwake na maswahaba zake kwa mara nyingine, na wale Waislamu ambao watafuata mwenendo huyo hadi siku ya mwisho. Allah tunamuomba atuwe miongoni mwa watu hao. Watukufu waheshimiwa Waislamu, watoto zetu wadogo, mabinti zetu, vijana wetu, pia na baadhi ya wazazi wao ambao wameshindikiza dada zao, kwa kweli ni siku nzuri, siku ya furaha katika nyumba hii tukufu, nyumba ya kwao na dada Shani, kutupa nafasi ya kugawia madaftari haya. Alhamdulillah, huwa si kila mwaka tunagawa nyumba tofauti tu kwa kuziazimisha nyumba hizo zinafanya katika maisha ya dunia, maisha ya khairi, waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunasema karibuni watoto zetu wale ambao mnatarajia kupata vitabu hivi, na pia tu kikubwa ni kuomba dua kwa wale ambao watu tunawapigia hodi na kuwagongea milango na kuwapigia masimu, watusaidie kuchangia harakati hizi za masomo. Huu ni mwaka wa 2024 na 2025 mwaka wa shule. Kwa kweli wallahi alhamdulillah tumejitahidi kusanya madaftari ya watoto 250, na ikiwezekana inshallah bado tunaendelea kuomba, tukipata tena tutagawa awamu ya pili na mpaka awamu ya tatu, kwa kuwa wataanza masomo tariki 6, wengine tariki 7, wengine 8, wengine 9. Inshallah tuwaombee dua Mwenyezi Mungu awalipe wale ambao wanachangia. Kwa kweli na hii ni hali ndugu zangu, tuifanyie kazi, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wama tukaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, yale ambayo tutayatanguliza kupitia nafsi zetu kwake Allah tutayakuta, huwa khairan wa a'dama ajra, ni kheri nyingi sana na ujira mkubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah tena anaendelea kusema, lan tanalu albirra hatta tunfiku mimma tuhibbun, hamtufikia kufanya wema mpaka vyo tunavipenda. Watukufu waheshimiwa Waislam, na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, ma naqas wa malu min sadaqa, mali yasiishi, mali yasihombi, mali asipotee kwa min ajili ya kutoa sadaka. Hii ni Jamiatul Khairia, kundi la khairi, ABB, Association Burundaise,
pour la bienfaisance. Ndo huwa tunajitahidi kila mwaka tunafanya harakati hizi. Leo ni mwaka wa 11, tunakusanya madaftari na kugawia watoto wale mayatima na wale wakosefu kupitia programe za shule inshallah. Tutaomba wazazi wa watoto wale ambao wanawalea watoto wajitahidi sana kuwasensibilize, kuwahamasisha watoto kupenda masomo. Wahamasishe watoto kupenda programe za masomo, itakuwa ni vizuri zaidi waje Allah subhanahu wa ta'ala. Hatakuwa na mengi zaidi tu ni kwamba kwa niaba ya kiongozi bwana Swedi Juma, mimi nikiwa ni kiongozi wa Assembly General wa kundi hili la khairi, nikichukua nafasi ya kuongea na nikiwa na kijana wangu bwana Mohamedi akichukua nafasi ya secretary, pia na nafasi ya kuandaa mchakato mzima wa programu hii inshallah. Hivi punde tu sasa tunataka kuanza kuita majina na kuwagawia madaftari watoto au wale ambao wameshinikiza watoto, ikiwa ni mayatima na ikiwa ni wale ambao ndio hivyo tena hali zilikuwa ni ngumu katika pesa, walikuwa hawana uwezo wa makae haya. Ule ambaye atabahatika kupata kae alhamdulillah, na ule ambaye kubahatika, tutatizama upande wa jina lake, tutajitahidi kutafuta upande mwingine insha Allah. Lakini yale yametayarishwa hapa ndo yale ambayo tumeandika liste zenu. Na wale ambao liste hazikupatikana, itabidi tusubirie kidogo, tuende itakuwa ni aje tuverifie masimu yetu, tuende itakuwa ni aje inshallah. Na wale ambao watakuwa wamepata makaya yao inshallah, watajitahidi tutajitahidi kupiga nao picha kidogo kama ya ukumbusho na kuwaonesha wale ambao wametoa sadaka zao. Hii Waislamu sio makosa, kwa sababu watu wengi wanakuwa wana tumana vitu vyao alafu havifiki. Asa wanataka ushahidi ya daftari yangu ilifika kabisa kwa ule mtoto. Ndio maana watu wanapiga picha na watoto ili waone zoezo hilo insha Allah. Kwa hiyo nitakuombeeni khairi, umuda wa saa moja tutakaa hapa, tufanye kazi hii kwa usalama chini ya mikono ya Allah subhana wa ta'ala. Allah atubariki sote, Allah wabariki wote walio sadaka zao. Allahumma aizza al-islam wal muslimin wa dhilla kufra wal kafirin wa dhilla nifaqa wal munafiqin. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وعذاب الدنيا وعذاب القبر وعذاب الاخره وعذاب الفقر برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم اقسم لنا من خشياتك كما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصاحب الدنيا. اللهم متنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من هدانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا، اغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، أنت مولانا فانصرنا على القوم المنافقين، أنت مولانا فانصرنا على القوم الحاسدين، أنت مولانا فانصرنا على القوم الظالمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمادي آلي فاتو آلي أميس آلي مريم آلي رايدة آلي أماني نبي جيرا Bueno, sí. Vamos a... Sí, vamos a... Sí, vamos a...
Afuyu. O ne? Raida Ad. İşte bu bir kuvvet. Bu nasıl inziye? Raida Somurati. Estilo, Goyen. Goyen, Goyen, ¿qué tal? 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 ¿Qué Amani nibigira. Nibigira Amani. Hakizimana Amisa. Mtasubiria kidogo juu ya yenyewe pamoja. Juu ya picha pamoja. Subirie. Kundi la kwanza la pili la tatu na nne la tano. Asadullah Ineza. Ineza Asadullah. Jibril Abubakar. Jibril Abubakar. La nane. Apo. Kalam, ndo kalam, kalam. Kalam uzi. Ah. Sigo. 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 Hmm. Asiya Abubakar. Asiya Abubakar.